angalia alikuwa na hadaf yake. Leo hii kwa Afrika kusema unakaa na mtu asemaye khudh rahatak sema sheikh gani huyu? Anakaa na mtu analewa afa anaambia chukua raha yako. Ah mashaikh kweli zamani hamna mashaikh siku hizi. Jamaa anazungumza nini? Kumbe anataka kumteka amzoee ila kimwambia kitu. Wallahi anasema sheikh nikishafika ile ananiambia sheikh kesho naomba tena uje. Ananikaribisha nije. Anasema ile wadhi kaanza kubadilika nikishakuja ile kesho vile vitu vyote sivioni. Anasema sheikh namwambia ndugu yangu sifiche hivi kwapi? Anasema wallahi sheikh leo sikununua. Imekwenda imekwenda anasema wallahi ameacha na sasa hivi ni muadhini wa msikiti katika misikiti mikubwa. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kusema kweli. Huyu ni sahaba wa kwanza. Sahaba mwingine Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami au as-Sulami. Alikuwa hadithu ahdin fil Islam. Mgeni katika Uislamu amesilimu hivi punde tu. Akajifunza baadhi za sunna. Kwamba ukipiga chafya sema alhamdulillah, mwenzako akurejeshe, yarhamukallah. Akadhani mpaka ndani ya sala pia unatakiwa mujibishane yarhamukallah alhamdulillah. Akapiga mtu chafya akarukia yeye ndani ya sala akasema yarhamukallah. Hajui baada ya salama anasema watu wote wananitazama. Wallahi anasema natamani kile kikazi changu kipasuke nidumbukie chini ardhi. Macho ya watu wote masahaba. Yaani huu ni mfano leo kimkuta mtu mnaswali msikitini. Tabani ni utovu wa nidhamu watu hatuko makini zama hizi na siku hizi kuna simu na kila simu siku hizi simu zina mambo mengi manake. Mimi siku moja maeneo ya Buguruni kwa wale wenyeji nimeswali katika msikiti. Jamaa simu yake inaita. Simu inaita tarabu. Tena mafumbo hasa. Na nimefanya bahthi na research nikagundua kwa nini dada zetu wengi ila marhamallah wanapenda tarabu kwa sababu kuna mafumbo mule ndani. Atakwambia nenda juu kazibe. Manake mnajua? Akwambia mimi maisha yangu haya huwezi kuyaziba wewe, nenda juu kazibe, Mungu ndo ananipa mimi. Tamani maneno mazuri lakini ukieleta kwenye nyimbo sio mazuri tena hayo. Anamwambia mimi nina wako wewe una wangu, ya nini kufuatana fatana? Mtie mumeo kamba. Sasa bwana mziki unalia kwenye msikiti. Baada kumaliza alitokea shakshab mmoja akamnyang'anya ile simu kaipiga kwenye ukuta wa msikiti, simu ikawa ni unga. Nikamwambia ndugu yangu bado hujamsaidia, simu ziko nyingi bei rahisi siku hizi, atakwenda kununua kesho ataweka bongo flavor. Unge mwito kampa nasaha, mwambie umeshawishi umma wote, dhambi ya kumshawishi mtu katika sala ikoje? Muawiya mtume akamgundua kwamba amefadhihika kwa kuangaliwa na macho akamwita. Anasema wallahi ma naharani wala kaharani, hakunibeza hakunipa maneno makali hakunidhalilisha. Ma raaitu mualliman ka Muhammad ibn Abdullah, sijawahi kumuona mwalimu kama mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamfundisha namna ya kuwa usifanya kitu kama hicho siku nyingine na akawa mwenye kubadilika. Falidhalika sisi sote hapa kila mmoja akiweka azma ya kuwa mimi nitaamrisha mema nitakataza mabaya kwa maneno yaliyo mazuri, hata mke wako ndani kwako akifanya kitu kosa, Qur'ani haikusema kwamba umtukane umpige. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna. Mke ambaye unahisi sasa anaanza kukuasi anabadilika, Qur'ani haijasema wewe kwa Tyson ndani katafunua miguu ndani. Qur'ani anasema fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Haya, hebu niambie, ikiwa mawaidha ni kwa ajili ya mashekhe tu, waume wote duniani wameambiwa fa'idhuhunna, wapeni mawaidha wake zenu. Kwa maneno yako ya kawaida tu, aya tu, hata kama hujahifadhi ukasema Allah anasema ndani ya Qur'ani kadha, mtume anasema laiti watu wangekubaliwa kusujudiana, basi mwanamke angeamrishwa msujudie mume wake.
akasema katika unamkumbusha mke wako. Mtume amesema katika hadithi nyingine, wallahi akiingia mume ndani ametoka nje mwili mzima anavuja usaha na madamu, fala hasatuhu bilisaniha, akamsafisha kwa ulimi wake, ma addat haqqahu, atakuwa bado hajatimiza haki ya mume wake. Mpe hadithi mbili tatu utamkuta anabadilika. Falidhalika hii hadithi imekataliwa la jamaa, yani isaraha mimi naifanya hii ni kama jalsa tayyiba, yani mtume sallallahu alayhi wasallam wallahi tukifata system zake. Aisha anaulizwa anaporudi nyumbani kwake, madha kana yaqumu bihi, madha kan yaf'al fi albayt, aqalat kana yaqumu bi mihnati ahli, alikuwa mtume anavua kanzu anaingia jikoni anasaidia kazi za wake zake ndani. Uswahilini umeonekana ndio umekunja nne huko jikoni, unamwambia hebu nipe kitunguu nikate, ndio aje mtu akukute kule ndani. Ah he. Shekhe bana ukali wote kwenye CD bwana. Shekhe amekamatwa si mchezo. Tabaan mimi huwa napenda kuambia kama sijakamatwa na mke wangu ndaka nikamatwe na nani tena? Alikuwa akisimamia kazi za wake zake ndani. Aliletewa harisa siku moja bokoboko na mke wa jirani siku ya Eid. Aisha radhiallahu anha akachelewa kutengeneza zile tuseme kama zile chakula cha Eid, sio? Za Eid kama ni halwa kama vitu vya kawaida vya siku ya Eid. Akachelewa kutengeneza, akaleta mwanamke wa jirani. Roho ikamuma kwamba Mtume Muhammad mme wangu kitu cha kwanza anakula cha jirani. Tabaan yeye alikuwa ni mwanadamu, alikuwa na mapungufu yao, yani akachukua mbele ya mtume akakimwaga kwenye mchanga. Mtoto wa kike aliyepewa akasoma picha yote, sasa anarudi nyumbani kumpasha mamake. Mtume katengeneza mazingira akamwambia, njoo mwanangu usiende kusema nyumbani. Angalia. Alafu muombeeni dua mama yenu kazidi sana wivu huyu. Ya akhi bilaks, mwanaume mwingine mke wake kumwambia umechelewa mara ya kwanza, ya pili kashakasirika hata sima apokei tena. Ya akhi unatakiwa ufurahi, ya akhi ndo raha zenyewe hizo. Mtume anatoka usiku wa manane, siku moja amelala na Aisha, Aisha anagusagusa hamna taa kama hizi zama hizi, akahisi tandiko la mtume limeshakuwa baridi, na maana amenyanyuka muda mrefu sana. Kamtafuta chumba kizima hakumuona, akasema kashantoroka kaenda kwa mwingine. leo zamu yangu sitokubali. Kamzungukia kila sehemu kamkosa, katoka mpaka makaburini. Tabaan ilikuwa ni mwaka wa 10, mwaka 11 mtume amefariki. Kaenda katika Baqi' makaburini akamkuta, kumbe ameletwa wahi anyanyuke aende akawaombee dua wale waliolazwa pale. Mtume alipomuona akamwambia, Aisha? Akasema naam. Akasema leo shetani yako kaja. Akasema ya Rasulullah, mimi na shetani? Akasema naam, una shetani na mimi na shetani Muhammad. Sasa kivipi yani? Akasema wa kwangu mi Allah amenisaidia kasilimu, mimi ndo namuamrisha hawezi kunamrisha mabaya. Hakukasirika, kamaliza kenda na mke wake. Alipomaliza chakula kimemwanga, akamwita ndani. Akamwambia kwanza ni haram umemwaga riziki. Israf, utovu wa nidhamu, kamsema yameishia ndani. Kwa sisi sijui hapa kwenu, kwa tabia zetu za Afrika, yani unasema sasa leo nimedhalilika na huyo mtoto ataenda kusema kwao kwamba mimi bwege. Sasa lazima nionyeshe wanaume wangu mbele ya watu, utampiga kibao mke wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimdhalilisha sana Bibi Aisha na wake zake wengine kwa ujumla. Siku moja, siku ya Eid, kulikuwa wale Wahabeshi wanapiga ngoma zao za Kihabeshi, madufu na nyimbo zao za asili. Anataka kwenda lakini kampa sharti, kamwambia lazima unipeleke wewe. Khairu khalqillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipeleke? Sema tayib, lazima nikupeleke. Kampeleka. Mtume inabidi angalie madufu yanayopigwa na Wahabeshi, japo yeye pingine hana hobi na hiyo, kwa kumfurahisha mke wake. Na Aisha yani alikuwa na kituko mashallah, yani
na ana haki ya kufanya vituko kwa mume wake, hakukaa kama nilivyokaa na Sheikh hivi, kamjia kwa nyuma, kamshika mabega ya mtume, yani ni wanawake wote muone kama mimi ndo mimi. Na mtume mpaka amechoka anamwambia hujaridhika, huja basi imetosha, wanaondoka pamoja. Wallahi alazim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Tumfuate mtume sallallahu alayhi wasallam na tumwige mtume sallallahu alayhi wasallam. Taban hakuna mtu duniani ambaye anaweza akaiga sunna zote za mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini angalia hasa dunia ya sasa, sunna gani waislamu tunatakiwa kudhihirisha zaidi kuliko sunna zingine? Sunna ziko nyingi, qiyamul layl na nini, lakini mimi binafsi nahisi sasa hivi waislamu, maneno mazuri, tabia nzuri, hata kama unafanya kazi na mtu ambaye si muislam kwenye kampuni moja, ebu jaribu kuishi naye kwa mujibu wa Uislamu, kiasi ambacho yeye impelekee akuulize wewe mbona uko tofauti na watu wote, unamjibu unamwambia si babangu na mamangu wajanja sana, bali mimi nimechukua ujanja wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atasema Muhammad ni nani, utampa kitabu, utampa kitu chote kuhusu Muhammad, mwisho atakuja atabadilika na yeye atakuwa muislam biidhnillahi taala. Ndugu zangu waislamu, katika kukumbushana, moja ya mambo ambayo tunahusiwa tusiache pale pale tulipokuepo, tuondoke na yale maneno yale mazuri ambayo utahisi kwamba pointi hii itanisaidia katika maisha yangu, aya hii nitakwenda kuifungua mimi mwenyewe kuisoma zaidi kwa sababu nimeiona ni mpya wakati nasomewa, hadithi hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam nitakwenda kuitafuta ili iwe sababu sote sisi tuishi kama alivyokuwa kiishi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah nimalize alafu nimpe Sheikh inshallah naye amalize, lano ni awal muhadhara na tutaendelea inshallah kuendelea kutolea kupeana kukumbushana kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi mpaka hapa ningelipenda kuwashukuru kwa hudhuri yenu hii iliyo nzuri, na vile vile ningelipenda kumshukuru mzee wetu mwenyeji wetu Dr. Bazdawi. Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yote haya mazuri yaliyotajwa katika nyumba yake, Allah subhanahu wa ta'ala ampe nyumba badala yake peponi inshallah, pamoja na sisi sote ambao tumeacha mambo yetu tumekuja kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh Rashid, nilikuwa nikiwasiliana naye sana kwa simu, lakini mara ya kwanza tunaonana live, manake nilikuwa nikimuona kwa CD, pengine na yeye alikuwa akiniona kwa CD. Nilikuwa nikipishana naye Burundi, mimi naingia yeye anatoka, lakini alhamdulillah leo nimemuona na toka namuona kwenye CD, alhamdulillah yani nimempenda, na sasa hivi pia tumemuona masha Allah mutawadhi, na Allah subhanahu wa ta'ala amlipe yeye pamoja na sisi sote. Wajazakumullahu khair wa barakallahu fikum, subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sheikh waqo, jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu akulipe kila khair katika kila hurufu ulizosema. Amin. Labda kama una mtu ana istifsar au swali lolote, kuna mtu ana swali takuuliza katika mada hapa muhimu kama alivyosema Sheikh wetu Mwenyezi Mungu ajalie kila khair, kusikia, lakini alikuwa muhimu zaidi ni utekelezaji baada ya kusikia, kutaharuk na yale aliyosema Sheikh. Mangapi yaliyokuwa hayapendezi katika dini yako na ameyataja Sheikh wetu kwamba hayo ni mabaya ya ate, hayatukufaa kesho, na mazuri mangapi ambayo ameyataja Sheikh wetu leo katika darasa, na ni mazuri mbele Allah jalla jalaluhu duniani kesho akhira, hayo ni mazuri kuyafuata sababu hayo ndio atakayetuokoa kesho. Na hapa labda nikumbushe kisa kimoja kifupi tu kilitokea katika nchi ya Ufaransa, alikuwa au London, samahani, Sheikh mmoja ambaye alikuwa amekwenda kutembea au alipata kazi ya imam katika msikiti mmoja. Sheikh huyu siku moja amepanda ndani ya basi kwa sababu ya usafiri, anakwenda sehemu fulani. Sasa baada ya kulipa nauli ya safari yake, alizidisha kidogo katika nauli alikuwa amechajiwa
Sasa ikabidi lazima arudishiwe change. Alipokuja kuzihesabu zile change akakuta kama zimezidi senti, yani mtu kizihesabu hazi yani utazidharau tu. Visenti vidogo vidogo sana. Sasa mwanzo kabisa alipozipokea zile change akasema naye labda jamaa hao wamezoea visenti senti hawavijali. Akaweka mfukoni. Lakini subhanallah na yupo safarini imani ikaanza kuamka. Sema da Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema hivi, faman ya'mal mithqala dharra, tutahesabiwa sisi kwa vile vile kwa na uzito wa chembe au khardali. Na hizi senti ndogo ndogo ambazo nimezichukua sio haki yangu, naogopa mimi siku ya kiyama Allah jalla jalalu ansimamishe aniulize kwa nini uchukua haki ambayo sio yako. An malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, umezitoa wapi na kustumiaje? Nitaulizwa na Allah. Na hizi ni katika hizo ambazo tutaulizwa na Allah siku ya kiyama. Sasa wakati anateremka anamrudishia conductor zile senti senti zile, anateremka katika zile ngazi za basi zile, anampa anambia hii sio haki yangu ni ya kwako. Yule conductor kamata mkononi anambia njoo hapa. Sema vipi? Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abdu wa rasul. Akasema unataka kunieleza kwamba wewe ni muislamu au vipi yani? Sema hapana, senti senti ulizonipa sasa hivi zimenisilimisha. Subhanallah. Hii senti senti ulizonipa sasa hivi zimenisilimisha. Subhanallah. Sema vipi, nini kisa chako wewe? Anasema mimi muda mrefu nimekaa na usoma uislamu, na katika miezi mingapi nyuma nilikuwa nimeshaupenda uislamu na nimeukubali uislamu. Ilibaki nipime waislamu, je ni waaminifu au sio waaminifu? Muda mrefu nimekaa ndani ya basi mimi kwa ningekuwa ni conductor wa basi hili, nasubiri wale mapadri wao, anaoita mapadri ni watao wa shekhe, nimeone mwenye ndevu huyo ndio nimpime, kama yeye atakuwa sawa basi bila shaka waislamu waaminifu. Sasa ulipondeshia zile senti zile, ikawa sina namna, nilichokuwa nataka kuhakikisha ili niingie katika uislamu nimekipata leo. Jumla ile shahada nikaipiga. Kwa ni muhimu sana sisi waislamu tutangaze uislamu kwa tabia kama alivyosema shekhe. Tabia zetu ndio zitaacha ima wasio kwa waislamu wa upende uislamu au sisi tuwe sababu ya kuutukanisha uislamu. Kweli shekhe? Kabisa. Na mwanzo kisa cha mwisho inshallah taala, kisa kilikuwa tofauti na hiki. Binti katika mabanati wetu wa Kiislamu ametumwa na wazazi wake kwa sababu kwenda kusoma nchi za nje. Huko katika university ambayo ndio alikuwa amekuwa anasoma, akapendana na kijana ambaye sio Muislamu. Sasa kijana alikuwa Mkristo msafi, Mkristo wa kanisani. Unajua hata kule kwa upande wa pili kuna wale wanaomuogopa Allah kwa namna yao. Hawapendi zina, hawapendi hivi hivi, lakini siku baada ya siku anamwambia mimi ninavyoona bora urafiki wetu huu ukusanywe na ndoa. Binti anamwambia sisi tu Waislamu tuolewe na sio na sio kwa Waislamu. Kwa hiyo hata wazazi wangu wakisikia labda watanchinja kabisa. Utakuolewa na Mkristo? Labda watanchinja. Sasa nifanye nini? Nasema kama unataka silimu. Ndio hapo wazazi wangu watakubali. Sallu ala Muhammad. Anasema hivyo, basi ndetee vitabu. Mimi sitaki kusilimu kwa sababu ya mwanamke. Kesho nitakuchukua wewe na Uislamu wako kanisani. Nitakuchukua wewe na Uislamu, nitakuvalisha msalaba kilo 7. Nitakupigia kanisani kupiga haleluya huko. Sallu ala Muhammad. Sema sasa niletee vitabu. Ni usome Uislamu na nakuomba nipe miezi 4. Miezi mingapi? Nipe miezi 4 ni usome ni ukubali. Sio hivi hivi, usiniharakishe. Inshallah nikisha ukubali Uislamu tutakaa miaka muda mrefu, maisha yote tutakaa pamoja inshallah tukiwa mtu na mke wake. Basi akuchukua miezi 4 ndugu zangu Uislamu. Mwezi wa 3 kamuijia. Anamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Kasilimu. Wanataka kujua tu Waislamu, wanataka wajue, hawajui, na wakijua wataingia, hawana namna. Hawana namna wakishujua Uislamu. Sheikh Khalid Yasin anasema katika maisha yake katika miaka mingapi iliyopita kaisha silimisha watu 1036. Anasema nileteeni mbele yangu siku ya mwisho ya daura aliyofanya, course aliyofanya Jamaa ya Akbar. Nileteeni watu 100 na kudhumunieni bismillah taala 17 watatoa shahada. Hii guarantee ameshaifanya mwenyewe. Amesha by experience yani. Sasa anasema nimesilimu, anakuja kumbashiria binti kama amesha silimu, lakini sikutaki.
binti amefurahi kwamba sasa hivi jamaa ameshasilimu tutaoana, sema lakini sikutaki. Sema kwa nini haunitaki? Kwa sababu kumbe Uislamu ni mzuri namna hii. Ni Waislamu mmeuacha katika vitabu. Kumbe dini nzuri namna hii. Angalia Uislamu uko wapi wewe katika mavazi yako? Katika mandhari yako, suruali umevaa, nguo za fedheha, Uislamu unaodai mimi ni ufate uko wapi kwako wewe? Kwa hiyo kwanza chukua vitabu hivi kabisome, ukisha silimu toana. Hivi vitabu vingi yakamgeuka shekhe. Yakamgeuka. Wewe unajiita Muislamu, sasa chukua hivi vitabu, nenda kavisome, ukisha silimu kama Muislamu safi, njoo mimi nakusubiri, nakupenda na nitakusubiri, ndio mtaa. Kwa hiyo Uislamu angalia yule shekhe alikuwa auuze Uislamu kwa visenti senti. Na huyu binti sio, yani yeye ni Muislamu lakini kama wanavyosema shekhe, Uislamu wa moyoni. Nimeshamuitikia moyoni. Sema shekhe. Sasa Uislamu wa moyoni haufai ndugu zangu Uislamu. Tumfuate mtume yote kama vile alivyo sallallahu alaihi wasallam, mandhari yake, kwa tabia zake, na muhimu zaidi tutangaze dini yetu. Na ndio mimi nimechukua conclusion kwa shekhe. Tunatakiwa sisi tuitangaze dini yetu kwa tabia zetu, kwa kauli zetu nzuri. Nafikiri sisi kuna kauli nzuri na kusudia. Kuna message yote. Kuna swali hapa atamuuliza Sheikh atajibu. Anasema hal yarithu alladhi dakhala al-islam walidayhi alladhan lam yadkhula al-islam. Je, yule aliingia katika Uislamu anawarithi wazazi wake ambao bado hawajaingia katika Uislamu? Saraha Sheikh, mimi na masala ya fatwa huwa mimi siapendi sana. Hilo la kwanza. La pili, nafikiri hii message mtoko kina mama eh. Hii pia Sheikh, kama umelahadhi, mimi nimelahadhi sana mara nyingi nikiwa na darasa za kina mama sehemu mbalimbali Afrika, napenda kuandaa muhadhara labda dakika 20-30, kwa sababu najua muda mkubwa utakuja katika maswali yao, na hasa nikienda katika msikiti ambao juu wanawake chini wanaume, tunatabia kule juu tunapasua in opposite na pale alipo imam. Basi kumoja nimekaa Moshi baada kumaliza mihadhara, wakaanza kuleta maswali ya kina baba yalikuwa ni machache sana kuliko kina mama. Sasa nikaa najua alhamdulillah wanaume hawana sana maswali, tutamaliza haraka tutaondoka. Nikaanza sasa kuona mvua ya makaratasi juu wanaangusha tu, nilikuwa sifahamu, naona mwisho zinaanguka tu. Kwa hiyo ukisema ujibu maswali ya kina mama, bora uanze muhadhara kusikiza maswali tu A to Z, usitoe muhadhara hata mmoja. Maswali yao ni darasa tosha, na masala ya fatwa ni masala makubwa ambayo inahitajika masuala haya yapelekwe kwa mashekhi wakubwa, ashabul fatawa. Lakini katika hili kuna moja, kwa sababu ishakuja na naomba hiyo karatasi ya mwisho, kuna moja nitalibeba mimi na moja na mwachia Sheikh Rashid. Swali ambalo mimi nitalibeba la kwanza, kwamba je, Muislamu mtu aliyeingia katika Uislamu anaruhusiwa kumrithi mzazi wake ambaye bado hajaingia katika Uislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yarithul muslimu al-kafira wala yarithul kafiru al-muslim. Ni hadithi sahihi. Anasema Muislamu haruhusiwi kumrithi kafir, na kafir haruhusiwi kumrithi Muislam. Madama wewe umepata neema kubwa ya kuwa Muislam, basi hiyo vitu vyote anavumiliki mzazi wako, hata ikiwa sawa na dunia na vilivomo ndani yake, haifanani na ile shahada ambayo wewe umeitamka. Kwa hiyo Muislam haruhusiwi kumrithi kafiri. Bilaks, hata yeye mtoto aliyesilimu Allah akampa mali akawa bilionea baada ya kuwa Muislamu, akija kufa ndugu zake wote kama si Waislamu pia hawaruhusiwi kumrithi. Mali inarudi kwa ndugu zake Waislamu na katika masharia khairia. Wallahu aalam. Sheikh, naomba ujibu swali la pili hili, alafu tuombe dua. Swali linasema kaifa uhabbibu banati bil hijab ilman bi anni allamtuhum bi wujubi. Vipi niwaache watoto wangu wapende hijab baada ya mimi kuwa nimeshawafundisha kwa wajibu wake katika umma, katika sheria. Taban hijabu
ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Hikma yatakiwa sana katika kuwapendelea kuacha watoto wapende chochote katika dini. Masala ya kulazimisha kitu katika kitu chochote, hata ibada na sala, ya ima uache watoto wako wapende hicho kitu au wakichukie, inategemea na ile uslubu ile ambayo unaitumia katika kuwavutia na kuwapambia hijabu wale watoto. Mara nyingi sana hikma ikipotea katika kufundisha jambo lote kwa watoto, itakuwa ni vigumu sana mtoto kupenda ile ibada. Hata huenda mtoto, najua mtoto mmoja siku moja wakati wa sala, babake amwambia nenda kasali, babu yake alikuwa sasa, nikamuona mimi wakati wa sala sina na msikitini, yeye anapiga round hivyo, ananyemelea ile, anaona watu wakati wanatoka msikitini anarudi nao. Hadi babu yake kimuona sema tayari mishasali, wao nimetoka nao sasa hivi. Sakambia, kwa hiyo unafanya hivi? Sasa bana babu naye bana na bakora nenda kasali, itaipendaje hiyo sala hiyo? Tatasali vipi? Hiyo ni hikma. Na kitu muhimu kwanza, wazazi wenyewe wa nyumba wawe ni mfano mzuri mbele ya watoto wao katika masala ya hijabu. Angalia, tunaangalia katika ma shop center yetu, subhanallah ta'ala, mama amevaa hijab ya kisheria, ukimwona min ahsan ma yakun, lakini njoo uone vifaranga vyake, shekhi. Kuna ule mtindo umekuja siku ndio itasisi vichwa viwili. Vichwa viwili, anakuwa na kichwa hapa na kichwa sijui umefika kwa Tanzania shekhi. Nundu na ngamia. maana yake kuna kichwa hapa, saa nyingine anaingia mlangoni kwanza kanaingia kimoja kwa dakika mbili kile cha pili. Unafahamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika. Kwa hiyo watu, kwa muhimu katika masala hii ni kuwachukulia watoto kwa hikma na mawaidha mema, sio kwa kuwaforce au kwa kulazimisha. Na wazazi wenyewe wawe mfano mzuri kwa watoto wao katika masala ya hijab. Na tuanze bado watoto wadogo. Unajua mshikila mkubwa ambao tunao sisi Waislamu, dada Waislamu wote, anakuwa labda kuna munafasa pale baina ya baba na mama. Mama anamhimiza mtoto ndio kasali, baba anasema bado mdogo. Mama akimhimiza mtoto wake avaa hijab, baba ana unawanyonga. Wewe unamkaba, unamkuida kabisa na ile hijab. Sasa kunakuwa wazazi wenyewe wasaidiani katika masala ya kuongoza. Ndio maana watoto wakija baadaye kuwapanda vichwa wanasema nini? Wanaanza kulaumiana. Wewe sababu, wewe sababu, wewe kata, wote mlikuwa sababu. Kwa Waislamu tuanze tokea watotoni au utotoni, tuwalee watoto wetu kwa yale anayopenda Allah jalla wallahu ta'ala a'lamu bani wa majib. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، اجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك، اجمعنا غدا في الفردوس الاعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم اكرمنا ولا تهنا، اللهم اعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا، من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وعلما نافعا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جازي كل من أتى إلى هذه المحاضرة، اللهم جازيهم كل الخير، اللهم واكتب لهم كل خطوة بالجزاء الأحسن. اللهم احفظهم واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم جازي صاحب هذا البيت، اللهم ابن له بيتا في الجنة، وابن لجميع إخواننا الذين حضروا في هذه المحاضرة بيوتا في الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. طبعا tuna wageni wetu wengine labda hajawajulisha ndugu zetu, naomba wageni wenyeji kaini kidogo, wenyeji kaini na ndugu zetu hapa labda وخال ما كنا مع ماريا. السلام عليكم. شيخ حسن، شيخ عبد الله سجيني بيلي. جون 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 جون. نا طبعا وجنبيتني هوا. جزاكم الله خير. جون.
huyu mjomba wake tukienda Burundi anatukirimu wallahi paka tunaona haya kweli Sheikh kabisa Sheikh Amr al-Ma'mar yani wote mmeisi sana na taala kwa wageni wetu hapa Sheikh wasalimie waislamu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum ndugu mimi kwa jina naitwa Abdullah Abdurrahman Masawe kwa wale ambao wanapenda kuangalia kanda za ndugu yangu Nuruddin Kishki wanafahamu kabisa kwamba mimi ndo katibu wa da'wa wa Sheikh na taasisi nzima ya Al-Hikma Islamic Center maarufu tu kwamba ni mchaga aliacha biashara katika dini. Naam. Yep. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Mimi ni Hassan Abdullah Hassan kutoka Mombasa Kenya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Mimi ni Khalid Ali Omar kutoka Dar es Salaam. Zakallahu khair zakallahu khair mwezi mkujadika khair karibu sana karibu sana mwana Sheikh Rashid tunaye cameraman wetu yule anaitwa Omar Bakari Almasi manake hawezi kuonekana kwa sababu hajipigi picha ni Omar Bakari Almasi na mashallah CD zote unazoona za Sheikh Kishki mashehe mbalimbali Tanzania basi yeye hata chini utaangalia production by Omar Bakari Almasi ndio yeye mashallah zakallahu khair zakallahu khair asante sana subhanakallahumma bihamdika نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك وأتوب إليك